Jana nilimeletewa kitabu hiki jamani. Kitabu hiki. Jana nilimeletewa kitabu hiki. Kitabu hiki kimeandikwa ngurumo ya upako maneno machache kazi kubwa zaidi. Advanced anointing. Haya mambo yametokea wakati mimi niko busy na majukumu mengine. Ndio haya mambo yanatokea. Watu sasa akili zinakuja sasa. Huyu ameandika hiki kitabu. Nimekisoma kidogo tu kwa jana hiyo nililotewa, lakini nataka nikimalizie. Aliyoandika hiki kitabu yuko wapi? Aliandika hiki kitabu yupo? Yuko wapi? Aje hapa basi kama yupo. Yani wakati mimi sipo sasa siji. Watu ndio umepata akili kwamba jamani tuanze kuandika haya maneno ya baba. Ni wewe ndio umeandika? Hebu mpe panda hapa juu. Mpe mic. Kwa nini uliamua kuandika? Shalom daddy. Shalom. Shalom mama. Shalom. Shalom wana ngurumo. Nilipata maono haya kuandika mafundisho ya nabii mkuu. Tangu mwaka 2020. Lakini sijui kwa nini sikuandika kwa wakati ule. Mwaka 2021 nikaanza kuandika. Namshukuru Mungu amenipa nafasi hiyo kuandika mafundisho ya nabii mkuu ambayo amefundisha mwaka 2021. Na hapo ndipo hatua ya nikaanza kuandika. Kwa hiyo ulisikia msukumo? Ndiyo daddy. Kwa nini uliona kwamba lazima nitekeleze? Nilitamani kutii daddy. Ulifikiri kwamba ukiandika hivi itasaidia nini? Itasaidia watu. Tusikie moyo wako kidogo. Amen. Ninajua watu wanaandika wakati daddy unafundisha. Lakini mtu akisoma kitabu ninaamini kuna vitu ambavyo wakati anaandika akiwa ibadani kuna vitu anaviacha. Kwa mimi nikaamua kuandika vitu vyote ambavyo ulikuwa ukiongea wakati unafundisha. Ndio. Kwa natamani natamani mtu akisoma hichi kitabu awe kama vile unazungumza na yeye. Wow. Na uliwezaje kuchapisha mpaka ukachapisha na cover na picha na kila kitu? Alinisaidia mwalimu Isaya kupata picha. Pamoja na nembo. Na nembo. Ndio. Na hizi gharama za kuchapisha ulifanyaje? Nilizichukua mwenyewe. Kuchapa hiki kitabu. Umetoa kopi moja kwanza? Nilitoa kopi mbili kwanza. Mbili kwanza. Ndio daddy. Ulizitoa mwenyewe? Ndiyo. Yani gharama wewe mwenyewe kabisa ukaamua uingie gharama. Ndiyo. Ukiona mtu anafanya hivyo ujue hicho kitu kipo. Hakuniomba. Mimi ndio namuona leo kwa mara ya kwanza. Lakini wewe unaonekana msichana mzuri, kwa nini usingefanya kazi zingine tu? Kwa nini unajihangaisha na hii mambo ya kuandika vitabu? Advanced anointing. Advanced anointing. Ngurumo ya upako maneno machache kazi kubwa. Kwa nini umeamua kujitabisha kuandika? Ungeweza kufanya kazi zingine. Na ni msomi, umesoma hebu elimu yako? Nina bachelor degree ya accounting and finance. Hebu rudia tena. Bachelor degree of accounting and finance. Wengine mnachukua muda kupiga makofi. Kuna vitu vinaendelea. Kama sio siafu, basi kuna vitu tu vinaendelea vingine. Powerful. Hiyo elimu ameileta kwa ajili ya Mungu. Ametambua kwamba nikiandika hiki kitu kikatoka vizuri, ni fursa moja ya kutumia elimu yangu. Kuna watu wengi wameshuhudia hapa, wamesoma mpaka nje ya nchi. Wapi? Hakuna mtu aliyekuwa na wazo kama hilo. Huyu hajawahi mimi kushuhudia. Oh, ninataka kufanya hivi, nataka. Mimi leo ndo namuona hapa mbele yangu. Amekuwa hapa kwenye madhabahu akiwa mdogo. Baba yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Ajaja leo. Leo ajaja.
Yani kwa hiyo wewe umekuwa ukija tangu mdogo? Ndio daddy, kuanzia nikiwa na miaka 7. Jamani ninapoambia nimelea watoto lazima muamini. Na sasa una miaka mingapi? Na miaka 22. Jamani tangu 7 mpaka 20. Mimi nawaambia hawa ndio wana ngurumo halisi. Hawa. Hawa ndio watakuja kuwa viongozi wa hii huduma. Ndio watashika mwenge wa ngurumo ya upako. Na wataongea vitu vyenye akili vya kisomi na upako juu. Watu wako serious. Keti. Kwa hiyo una mpango gani na maisha yako? Kutumika daddy. Kutumika na Mungu madhabahuni hapa. Kutumika na Mungu madhabahuni hapa. Now this is not a joke. Yani mbele ya macho yangu Mungu ananionyesha kizazi kipya. Mbele ya macho yangu. Sasa umetumia shilingi ngapi kuchapisha hiki kitabu? Hizi na ni ngapi? 2. Kopi 2. Nilimwambia kwamba nitatoa kopi 2 kwanza kwa ajili ya kukipeleka madhabahuni. Na nilitoa 1,080. Kwa kopi 2? Kwa? Ni kama advance kwa ajili ya kazi kama tutaifanya. Ndio. Oh, kwa hiyo ulimpa kwanza advance kwa maana utachapisha kopi zingine. Ndio daddy. Kwa hiyo hamkudiscuss kuhusu kopi 2, mliongelea kazi. Ndio daddy. Haya ni maono makubwa sana. Jamani mmekiona kizazi hiki hapa? Sasa hiki ni kizazi kingine mbali na hiki. Hiki ndio the next. Amen. Hicho kinafuata next ya hao. Hiki hapa. Naona hawa? Naona hawa? Manake ni kama wana wa Israeli tulio walipokuwa wanasafiri jangwani. Wazee waliotoka Misri wakawa wanaenda wanaisha. Na wale waliomfuata Musa wakawa pia wanaenda. Kizazi cha kina Joshua ikafika na watoto. Ulipata wapi 1,080 ukaamua kuiwekeza huko? Na haya maswali yangu yote yanayo maana. Ndio dadi. 1,080 nilipata kwa sababu kuna sehemu ninafanya kazi ni kama intern. Kama intern? Ndio. Kwa hiyo nilipata kwenye portion ambayo wananipa ya hela kila mwezi. Ukaamua kuwekeza huku? Ndio dadi. Sasa hii kitabu kimeni impressed. Muonekano tu wa kitabu umenivutia. Muonekano tu, yani ukiangalia kimeandikwa kisomi vizuri. Kwa hiyo hiki kitabu tutakichapisha. Amen. Shukuru sana dad. Kichapisha kabisa. Tutakichapisha. Ngoja nimalize tu kukipitia. Asante dad. Alafu nijue mahali pa kurekebisha kama kuna maneno ya kurekebisha, typing errors au nini. Nitascribo kidogo. Sawa. Alafu nitakurudishia ukakitype tena kulingana na masahihisho. Sawa dad. Baada ya hapo sasa tutachapisha nakala ambazo zitawatosha wanagurumu wote. Amen dad. Asante sana. Wangapi mtakuwa tayari kukinunua kitabu hiki? Safi sana. Hiki lazima tukinunue. Kwa hiyo cha kwangu mimi nitakisimamisha kidogo kukitoa. Tutoe hiki. Asante dad. Alafu ndio nilete kile cha kwangu nilichokuwa nakimalizia. Maana cha kwangu ni kikubwa kidogo zaidi, kina peji nyingi zaidi. Kwa hiyo tutoe, simama. Tutoe hiki kwanza. Alafu kikishatoka tukinunue.
Sawa wanangurumu? Lakini hiki kitu kimenibariki sana. Kimenibariki sana. Na mimi namshukuru Mungu kwamba matunda ya kazi yangu naanza kuyaona. Ya kulea. Nikiwa tuna nguvu zangu hivi hivi. Hamna mahali pamepungua. Niko gado na nguvu zangu zote. Niko gado na nguvu zangu kabisa kabisa. Hamna sehemu imepungua hata moja. Na ninaweza kuona baraka hizi kutoka kwenye uzao kiroho. Unaona aliweka hapa kaokota akapandisha juu. Wahudumu wao wengine. Yaani mhudumu anaweka mambo vizuri. Sasa unaitwa nani wewe? Angel. Okay, sawa. Basi mimi nitakipitia alafu balozi wangu atakujulisha baada ya kuwa nimemaliza. Asante dadi. Ah, kwa sasa ngoja nikupe hela ya chai tu. Ukanywe chai, furahi. Kwa sababu baba amefurahi. Asante dadi. Eh? Nipe ile wallet nyingine. Sasa baba kwa laki tatu, eh? Asante.